sababu haja yenu inapatikananga wakati wa kura. Sasa hizo ndio mnaletewa reflectors ambazo ziko na picha za watu. Lakini saa hii amlete yangu iko na picha yake. So reflector moja anataka ukae nayo miaka 5. Reflector moja ukae nayo miaka 5. Hata nguo zetu zinaweza kaa miaka 5. Alafu miaka 5 ikiisha ndio unamuona hapa na kiroli. Wana boda boda wana boda. Kama kuna wale wamesoma katikati yenu, wasimamisheni viti washindane na hawa. You also need representative in those parliaments. Kama hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP, asimame angengana na Kengara kwa sababu hakuna kiti ya mtu. Na mimi huwa nasema hivyo, simamisheni na tutawasupport na nitakupea roli. Mimi sisimami, lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Na Kengara aambiwe tulikuwa tumeenda vizuri, lakini hakuja kutuuliza sisi kama wanaroiro tunasema nini. Na mimi kesho nataka kuwaomba wale watu wote wako hapa, kesho nikitoka kazi tupatane Kiambu. Si tumeitwa public participation, na sio ni sauti yetu. Tuende kesho, hata mimi nitaenda niseme kanisa la Roiro sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema. We are not in agreement with him. Haya mambo mengine yote ya basare na vile yeye hutupea chakula, hapo ni kidole. Lakini hapo kwa sahihi alitukosea. Sasa mmejua mahali direction iko. Mimi nimeongea kama askofu wa eneo la Ruiru, ya kwamba hatukuulizwa. Na kwa sababu sisi hatuendagi bunge, kama tungepewa hiyo karatasi hatunge sign. Lakini kwa sababu kesho kuna karatasi imetolewa, muende tukiwa sisi wote. Ongea roho yako, kama una support utaandika una support. Lakini mimi nitaandika I do not support. Kwa sababu kanisa halihubiri chuki, kanisa linahubiri kupatanisha. Kama na mimi hakuna mahali nimeketi nikasikia president wa Kenya akisema ako na shida na naibu wake. Wale wanasema hivyo ni wabunge. Wale tulichagua ndio wanaenda kwa bunge kusema wao wako na shida na yeye. Sisi wenye tulimchagua hatujaona shida yoyote. Na niambie finally, niwaambie hivi. 2027. Mebakisha miaka ngapi? Watajua ona idhini tulika udutoe weka hata. Toe kuga. Kwa hivyo wanaroiro kesho, kama hamuna gari ya kwenda, museme ni wape basi ya kanisa. Mupelekwe pale Roiro, tuende hapa kwa hall. Kila mtu awachirie sauti yake. Kwa sababu wao wanaongelea huko na sisi hatujaongea. Ama wewe umeulizwa, wewe uko umesema kitu. Na tukimaliza maombi ya wanabodaboda, alafu tuombee hawa wajane. Kabla tuanze kupeana chakula, tutaombea naibu wa rais hapa. Lazima tuombee wale. Maandiko yanasema muombee wale wanafinyiliwa, muombee wale wanasukumwa. Onake ni mwanata wa mudu uri ungi na tawa mutumia uri ungi. Na in fact deputy president wa bururi wa Kenya atige kugio ni mwana wa ndigwa. Na niye menyagirira ciana ciake. Kwa hivyo na tumuombei kwa sababu ofisi ya Dorcas iko hapa. Hata kama hamunge kuja ningemuombea. Na hata sande kwa ibada nitasimamisha tumuombe. Mudu mwagetwe kirebo kwa titi kagone ndo 300. Hatuwezi kubali. Na hiyo sio sauti ya Kiengei, hiyo ni sauti ya askofu. Sasa siku ya leo tumekuja hapa na tumefurahia sana. Na watu wa bodaboda mtupangie ingine hivi. Na hata hiyo siku ingine mkiweza, wale wajane kama hatutakuja kwa huu uwanja, mwalete kwa uwanja wa kanisa. Sasa kama mungewaleta kwa uwanja wa kanisa, tungewapikia. Sisi huwa tunachinjia hawa. Huwa tunanunulia ngombe. Si mlikula ngombe 3 weeks ago? Tuwa huwa tunanunulia chakula na wanacheza. Sasa unaona wale na ni wachanga. Haujui vile wangefurahi kama wangecheza redi banya, wazungushe mbara. Sababu hiyo ndiyo kitu wanakosa. Si ni ukweli? Mimi nimewakaribisha wajane.
siku hiyo ingine hii hafla iletwe JCM hapo nje. Si ni ukweli? Ndio tungewapikia, sasa tungewapikia chakula hapo. Lakini sasa hapa hatuwezi pika sababu ya health measures. Lakini mtaenda nyumbani na chakula. Halafu nichukue fursa hii kushukuru Petans Driving School, Thomas. Nilikuwa nimeona Thomas hapo. Ametoka. Ako hapa. Huyu karibia hapa mbele. Anaitwa Thomas. Yeye ni mkurugenzi hapa Petans Driving School. Na wakati hawa watu walikuja, mtu wa kwanza nilipigia simu ni Thomas. Akasema atakuja. Na si ametimiza ahadi yake. Ametupea 20 driving certificates bure. Kwa hivyo ninawaomba wanabodaboda wale hamna license, Mr. Kariuki achukue majina yenu, anipatie na mkono wake nipatie huyu. Na mimi ndio nitapeleka hao watachukuliwa, mimi ndio nitawapeleka kwa ofisi. Niseme driving license ambazo niliwaomba mmenipea na nipelekee huyu. Ndio nikiwa tu kwa hiyo ofisi niwaambie kuna wengine 20 wamebaki. Nyabe dware aya moyo joke jaririria ria matano huyu. Na huyu mtu umtumie sana hapa Ruiru. Amekubali kutengeneza darasa hata kama ni hapa kwa uwanja once per week. Anawafunza road safety na vile mtaenda. Kwa sababu mimi wakati nilikuwa najifunza pikipiki, niliambiwa pikipiki ni kama gari. Na ndio maana iko na insurance, na ndio maana inawakisha taa ya pande hii na pande hii. Muendeshaji pikipiki, nataka nikuambie kama kuna haki wewe hunyimwa na hawa majeuri wanakuaga na gari. Wewe hunyimwa haki ya kupitia barabara katikati. You are supposed to ride your motorbike in the middle of the road, uovertakewe kama gari zile zingine. Lakini nyinyi mliuziwa uoga mpaka mnafikiriaga kwenu ni pavement. Kuanzia leo hapa Ruiru muendeshaje pikipiki katikati, na akikupigia honi muinulie mkono yote umfanye afly. Kama anataka kukupita angenunua ndege. Pikipiki, sheria za barabara zinasema unafaa kupitia katikati, uwe overtaken kama gari. Wewe ni gari.